Unaingia kwenye jaribu, unapoingia kwenye tatizo, unapoingia kwenye mahitaji, ndio usipoangalia imani, usipomwangalia Yesu, unasema mimi sasa basi. Bwana asifiwe sana. Na unapotaka kukatia tamaa, hapo sasa, hapo mbele ndio kuna muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Na pale pale sasa, kwenye lile jaribu, kwenye ule mchekecho, roho nazo zinakuja pale pale. Sifanya hivi tu, kwani si umwache? Kwani hapa si kuna njia nyepesi tu unafanya hivi? Hizo ni roho ambazo zinataka kufanya kazi katika huo wokovu, na ndio tunazozikataa hapa, kwamba kuna roho zinafanya kazi katika wokovu. Ni roho mbaya, roho za vishawishi, roho za kukatisha tamaa. Bwana asifiwe sana. Kuna swala fulani ambayo liliacha huko nyuma, sasa hapa kuna jaribu fulani unapitia tayari. Baada ya kumwangalia Yesu, kuna roho nyingine inakuja ya kishawishi, kwamba inataka kukutoa pale kwenye imani yako, kukurudisha kule Misri. Hiyo roho ikatae kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Roho zifanyazo kazi katika wokovu tuziangalie sana, ni roho mbaya. Hebu twenda Wagalatia 6:15. Wagalatia 6:15. Neno la Mungu linasema, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kuto kutahiriwa, bali kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Kutahiriwa au kuto kutahiriwa, kutahiriwa ni usafi wa moyo, kuto kutahiriwa ni uchafu wa moyo. Lakini sasa sisi tunachokuwa tunatakiwa hapa, kutahiriwa kwetu kuwe safi. Bwana, tumetoka katika dhambi, tumekuwa katika utakatifu. Sasa tusikaribishe mambo mengine ya kumchafua Roho Mtakatifu, maana sisi tumekuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa wapya, tumetahiriwa katika moyo. Bwana asifiwe sana. Na kuupokea huo wokovu, tumekuwa safi. Bwana asifiwe sana. Sasa madam tumekuwa safi, tunatakiwa tutembee katika huu usafi. Tusichanganye tena roho, tusirudi tena huko Misri. Anasema kwa sababu na wote watakaoenenda kwa kanuni